Hello guys, welcome again. Now tushatoa mwili pale kwa kina Getrude nyumbani kwake, si kwao, kwake. Mahali alikuwa amezikwa na jamaa aliyesemekana kwamba alikuwa mpenzi wake. So sasa hivi vile tunavyoongea sasa hivi, tunaongea tukiwa Nyansiongo Mortuary. Unapoangalia hapa hivi ni maskari wa Riontonyi Police Station ambao wamefanya kazi nzuri sana. Wameweka ulinzi ambao ule unatakikana. Alafu pia tuko na ambulance, mtu mzuri sana ambaye ametupatia lift. Nitamtafuta angalau niweze kumuappreciate. Manze ametusaidia kutoka huku ndani. Kama kawaida mnajua kisa kama hii kitokea, wananchi wanakuanga na uchungu na hasira mingi sana. Lakini huyu jamaa wa JK aliona ni vyema angalau aweze kutuepesha pia, sababu walikuwa wameanza kusikia kwamba vijana wanataka kuchoma ile boma. So sasa hivi tuko hapa police station, not police station, St. Joseph, Nyansiongo Mortuary ndio tushafika hapa. Na unapoangalia nyuma yangu pia hapa tuko na wananchi ambao watu wa bodaboda wameweza kutufuata nyuma, na hapa hivi I think ni area around Nyansiongo, kila mtu wako zile za ni nini imehappen. Lakini hii ni kisa ambacho kilifanyika ambapo watu wengi ama Wakenya wengi sana wanajua ni nini kilichotokea. Ndio maana mimi nasema hivi, ukiona uwezani na mtoto wa mtu ama uwezane kijana wa mtu, msichana wa mtu, wewe muweke njia ende zake. Siku mingi wanasema wasichana tuko wengi sana, haina haja ya kuua mtu. Wacha mtu akufe kifo chake, usije ukamuua. Na wanadada, unapoangalia uone relationship yako it's not working ya, maybe mnapelekana, ina lead to something yenye you will regret ama your family will regret. Juu tunapoelezewa na familia ya Getrude, walikuwa wameanza kuzozana kitambo sana. Hiyo mambo haijaanza leo. So it's something imekuwa ikihappen. So ladies and gentlemen, if something happens like this, tafadhali wewe jitoe tu, endeni kwenu salama, usije ukachipata umeletwa mochari ama usije ukazikwa. Ambapo Getrude alikuwa ni msichana ambaye ni yatima, amelelewa na mama yake, amechipata kwa mkono mbaya sana, unaona. So anaenda kuzikwa na watu watamsahau, na kijana mwenyewe labda atafungwa huko maishani. Hatuwezi tukajua nini kinacho ama ni nini sheria itasema. Sasa hayo mengine tunaachia sheria. So wasichana, vijana, unapoangalia relationship yako haifanyi kazi, jitoe. Kuwa single seat utakufa, hapana, utaendelea tu kusurvive. So as for now, tuko Nyansiongo Mortuary. Wacha tungoje mwili wa Getrude uhifadhiwe, ndani kutoka hapa tutarudi zetu. Na wale ambao watazamaji wa Cyprian TV mmekuwa mkini support, thank you manze, thank you so much. Akina kasi ji, waza niwamulike mwone Meriesta. Meriesta bila anakaa hivi. Hata hivi mnataka animulike ndio muone vile nakaa. Tunakaa kama madhogodhani. Hicho sije ukashanga. Unaona? Hivi ni watu nakaa madhogodhani. So guys, tutawaelezea ni nini what next.